kama wananchi tutajitahidi kwa hali yoyote namna kwamba tutafanyaje namna kulima kilimo chetu naona kitaendelea vizuri sana mwaka kesho naona kwamba tutapata mavuno makubwa zaidi kuliko miaka mingine ambayo tulikuwa tunatarajia kwa sababu tulikuwa na kosa mbolea ndio tulikuwa changamoto kwetu kwamba mbolea nipate wapi hela ya kwenda kununua mbolea 120 au 100 na ngapi nitaipata wapi wakati bei ya mahindi yenyewe ilikuwa imeshuka lakini kwa sasa hivi mheshimiwa rais tunashukuru kwa hali tulionayo sasa hivi kwanza tunachekelea naishukuru serikali ya Tanzania kwa upunguzaji wa bei ya mbolea maana hiyo ilikuwa ni kilio cha wananchi kwa sababu kwa hasa kwa sisi wa hali ya chini kwa hiyo bei ya 1.5 ilikuwa ni kilio kwa watu wengi hivyo tunashukuru kwa ajili ya hiyo ruzuku. Mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, Dr Stefano Ngailo, akawataka wananchi kuhakikisha wanafuata vigezo vilivyotolewa ili waweze kupata mbolea kulingana na mahitaji yao. Tunakumbuka bei ya urea hapo kwa kilo 50 ilikuwa inauzwa zaidi ya shilingi 140. Sasa utanunua kwa shilingi 70. Tunawasihi sana wakulima muende mkajisajili kwenye maeneo ambapo mashamba yenu yapo. Unapolima ndipo hapo uende ukajisajili. Ukijisajili toa taarifa ambazo ni sahihi kwa habari ya ukubwa wa shamba lako. Kwa maana utanunua mbolea kulingana na ukubwa wa shamba lako. Kwa sisi wakulima ambao 80% ya wakazi wa Rukwa na Songoanga ni wakulima. Tutegemea kilimo. Mama amesikia jambo hilo. Ameingiza fedha serikali kwenye mbolea na mbolea imeshuka nini bei.